kutua kwenye mkono wako na kuingiza kemikali zake kwenye ngozi yako na kuanza kula. Huwezi hata kujua alikuwa pale, kama si donge nyekundu linaloonekana ikifuatana na kuwashwa. Ni kero, lakini donge hilo ni ishara muhimu kwamba umelindwa na mfumo wako wa kinga kuu ya mwili wako dhidi ya maambukizo ya magonjwa. Mfumo huu ni seli kubwa, tishu na viungo vinavyoratibu ulinzi wa mwili wako dhidi ya matisho yoyote kwa afya yako. Bila hivyo, ungekabiliwa na mabilioni ya bakteria, virusi na sumu ambazo zinaweza kufanya kitu rahisi kama kukata karatasi au kuua kwa msimu. Mfumo wa kinga hutegemea mamilioni ya seli nyeupe za damu zinazojikinga. Pia hujulikana kama leukocytes, ambazo hutoka kwenye uboho wetu. Seli hizi huhamia kwenye mfumo wa damu na mfumo wa limfu, mishipa ambayo husaidia kuondoa sumu na taka za mwili. Mili yetu imejaa leukocytes. Kuna kati ya leukocytes 4,000 na 11,000 katika kila mikrolita ya damu. Wanapozunguka, leukocytes hufanya kazi kama maafisa wa usalama, kila mara wakikagua damu, tishu na viungo kwa dalili za kutiliwa shaka. Mfumo huu sasa hutegemea viashiria vinavyoitwa antijeni. Athari hii ya molekuli kwenye vimelea vya magonjwa na vitu vingine vya kigeni husaliti uwepo wa wavamizi. Leukocytes zinapozigundua huchukua dakika chache tu kwa mwitikio wa kinga ya mwili kufanya kazi. Tishio kwa mili yetu hubadilika sana. Kwa hivyo, mwitikio wa kinga unapaswa kubadilika. Hiyo inamaanisha kutegemea aina nyingi tofauti za leukocytes ili kukabiliana na tishio kwa njia tofauti. Licha ya utofauti huu, tunaainisha leukocytes katika makundi mawili ya seli ambayo huratibu mashambulizi ya pande mbili. Kwanza, phagocytes husababisha majibu ya kinga kwa kutuma macrophages na seli za dendritic kwenye damu. Hizi zinapozunguka huharibu seli zozote za kigeni zinazokutana nazo kwa kuzitumia tu. Hiyo inaruhusu phagocytes kutambua antijeni kwenye wavamizi ambao wamemeza tu na kusambaza habari hii kwa kundi kuu la pili la seli zinazopanga ulinzi, lymphocytes. Kundi la seli za lymphocytes zinazoitwa T cells huenda kutafuta seli za mwili zilizoambukizwa na kuzuia haraka. Wakati huo huo, seli B na seli T saidizi hutumia habari iliyokusanywa kutoka kwa antijeni za kipekee kuanza kutoa protini maalum zinazoitwa kinga mwili. Hii ndio pièce de resistance. Kila antijeni ina kinga mwili ya kipekee inayolingana ambayo inaweza kushikamana nayo kama kufuli na ufunguo na kuharibu seli zinazovamia. Seli B zinaweza kutoa mamilioni ya hizi ambazo kisha huzunguka mwilini na kushambulia wavamizi hadi tishio mbaya zaidi lisitishwe. Wakati haya yote yakiendelea, dalili zinazojulikana kama vile joto la juu na uvimbe kwa hakika ni michakato iliyoundwa kusaidia mwitikio wa kinga. Mwili wenye joto huifanya kuwa vigumu kwa bakteria na virusi kuzaana na kuenea kwa sababu huathiriwa na joto, na wakati seli za mwili zinapoharibiwa hutoa kemikali zinazofanya majimaji kuvuja kwenye tishu zinazozunguka na kusababisha uvimbe. Hiyo pia huvutia phagocytes ambazo hula wavamizi na seli zilizoharibika. Kwa kawaida, mwitikio wa kinga utaondoa tishio ndani ya siku chache. Haitakuzuia kuugua siku zote, lakini hilo sio kusudi lake. Kazi yake halisi ni kuzuia tishio lisiwe na viwango vya hatari ndani ya mwili wako. Ufuatiliaji wa kila wakati baada ya muda mfumo wa kinga hutoa faida nyingine. Hutusaidia kukuza kinga ya muda mrefu. Seli B na T zinapotambua antijeni, zinaweza kutumia maelezo haya kutambua wavamizi siku zijazo. Kwa hivyo, tishio linapojirudia, seli zinaweza kupeleka kwa haraka kinga mwili zinazofaa kukabiliana nayo kabla hazijaathiri seli nyingine. Hivyo ndivyo unaweza kukuza kinga dhidi ya magonjwa fulani kama chickenpox. Haifanyi kazi vizuri kila wakati. Watu wengine wana magonjwa ya autoimmune ambayo hudanganya mfumo wa kinga kushambulia seli za mwili zenye afya kabisa. Hakuna juaye hasa husababishwa na nini, lakini matatizo haya huharibu mfumo wa kinga kwa viwango tofauti na kusababisha matatizo kama vile ugonjwa wa arthritis, type 1 diabetes na multiple sclerosis. Kwa watu wengi, hata hivyo, mfumo wa kinga wenye afya utapambana kwa mafanikio na makadirio ya mafua 300 na maambukizo mengine yasiyohesabika katika maisha yote. Bila hivyo, vitisho hivyo vinaweza kuongezeka na kuwa jambo hatari zaidi. Kwa hivyo, wakati mwingine unapopata mafua na kuumwa na mbu, fikiria mfumo wa kinga. Tuna deni la maisha yetu. Je,
Umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.